Cheka pamoja. Kamata. Jamani, mimi nawakubali sana wanaume. Kama kuna watu nao appreciate duniani na kuwaelewa zaidi ni wanaume. Wanaume jipigieni makofi nyinyi wenyewe. You know, wanaume ni watu majasiri sana. Kama kuna watu majasiri duniani basi ni wanaume. Ubaya wa wanaume wanakuwaga majasiri kwenye mambo makubwa makubwa. Tumambo tudogo tudogo ndio tunatoongoza kwa kuwatesa na kuwasumbua wanaume. Mwanaume anaweza kama amekaa hapa. Ana chat. Mara kaenda Facebook. Ayupo. Ghafla mbele yake anapita mwanamke amebarikiwa ana talanta yake. Amebarikiwa ana talanta yake. Mwanaume unaweza kujikutana anajikaza. Siangalii. Mwanaume sijui kinatokeaga nini. Ghafla tutamburuga. Wanaume uto ni tumambo tudogo tudogo. Talanta kwa diwa una talanta. Sikila ngombe kitu kimoja. Jamani, hivi unafikiri nana mfamu Samson. Samson yule, nini kilimfanya anopoke kwa Delila? Nini siri ya nguvu zake? Nika kitu kadogo, kadogo mno. Hata nikikwambia utabaki unashangaa kama mimi ambavyo wanashangaa mpaka waleo. Sauti. Delila alibadilisha mfumo wa sauti ya kumuulizia Samsoni nini siri ya nguvu zake. Delila siku alibananisha Samson. Sam. Sio Samson ya. Amen. Sam. Sam mme wangu na uso mwana wewe. Sam mme wangu na anajijua yeye ni mdangaji eti anamuita mme wake. Sam mme wangu. Hivi kwa nini unanitesa? Unajua ni wanaume wangapi wamekuja kuniapproach? Wote nimewakataa kwa ajili yako Sam. Sam kila siku nguvu. Siku ile nimekuona Sam unawaua Wafilisti kule, nikakuuliza siri ya nguvu zako ukanidanganya. Siku ile tena nikakuona kwa macho yangu Sam unamua simba na manguvu yako hayo. Lakini bado ukanidanganya. Sam, kama unaona hizo nguvu zako ni bora kuliko mimi, baki na manguvu yako, mimi naondoka, sikupendi, sikutaki, sikupendi. Samsoni kusikia sikupendi, sikutaki, sikupendi, sikutaki, ka udhaifu kakamuingia, akaropoka. Samu akamvuta, si unajua Delila ndio anataka kuondoka. Samu akamvuta Delila. Unajua Delila, Samsoni alikuwa ni mtu mmoja. Kwa miaka leo alikuwa anaenda gym. Akamvuta Delila. Delila. Don't go. Today I will tell you the power of, secret of my power. Delila, nywele. Nywele zangu. Nywele zangu. Hey, sasa Delila anaambiwa nywele zangu. Nywele. Delila akawa kama afanye nini? Amini. Akaanza kuziangalia nywele za Samsoni kwa jicho la bashasha. Afu Delila alipokuwa mkorofi, akaamua amuue zaidi sasa Samsoni. Akamvuta. Akamlaza hapa. Akaanza kuchezea na tunywele. Tu vitu dogo dogo wanaume. Akaanza kuchezea na tunywele. Kwa hiyo ni hizi nywele baby. Samsoni ajui chochote. Kwa hiyo hizi nywele nikizikata ndo nataka uniambie unakuwa una nguvu kabisa. Eh baby, ni hata biskuti ukinikata hapa sivunji. Ah. Kweli. Maskini, kakitu kadogo. Wanaume tu vitu tudogo tudogo tusitutese. Na ninasema ukweli, kama wewe uko kwenye mahusiano, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanandoa, siku hiyo mume wako mmegomana naye si neno nini, anaongea. Usiongee. Wanawake nawapo ushauri. Mvute. Tafuta wewe. Gangu. Yameisha. Yameisha. Kwa hiyo wanaume ni majasiri kwenye mambo makubwa makubwa. Nimewaambia wanaume mambo madogo madogo ndio wanafanya nini? Kwa hiyo
wanaume mambo makubwa makubwa eti msiba. Sijui eti mtoto kafukuzwa ada shule. Sijui amefukuzwa. Hilo linapata majibu tap tap tap. Rudi shule. Msiba. Mwanaume hata msibani huwa alii. Ikitokea mwanaume analia msibani, nataka nikuhakikishie. Kuna na kuna tofauti kubwa sana kati ya mwanaume na mwanamke wanavyolia msibani. Mwanaume hata ikitokea mlibani, huwa analia kwa protocol. Hauwezi ukamkuta mwanaume, mjomba. Mjomba Bena. Mjomba. Mjomba wewe. Atuliaje mwanaume? Mwanaume tu msikia. Mjomba. Mjomba, mjomba ametutoka. Piga moyo konde. Bwana ametoa. Bwana ametoa. Jina la Bwana liimidiwe. Huyo ndio mwanaume. Sasa kutana na mwanamke. Wamama wa Iringa kwetu sisi, wamama wa Kiee, wamama wa Kinyarukolo wakiwa wanalia msibani. In fact, najua hujanielewa, utanielewa. Wamama wa Kiee huwa wanalia. Na nataka nikwambie, ukifika kwetu wamama wa Kiee ndio utajua kwamba kulia pia ni kazi ya sanaa. Wamama wa Kiee huwa wanalia musically. Wamama wa Kiee huwa wanalia kwa mpangilio wa sauti, ndugu yangu. Yaani kilio sauti ya kwanza, kilio sauti ya pili, kilio sauti ya tatu, kilio sauti ya nne. Sawa sawa kabisa na kwaya za makanisani zinavyoimbaga kwa mpangilio wa nini? Wa sauti. Hao ndio wamama. Home Village, tunacheka pamoja.